Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Imempendeza Mungu tena jioni ya leo kuendelea kujifunza maneno ya Mungu, na ninajua wewe ni mwanafunzi mzuri wa kila ambacho Mungu anatufundisha mahali hapa. Tuna somo ambalo linasema uhusiano wa safari ya wana wa Israeli na wokovu wa sasa, na zaidi tunajifunza mambo yaliyowafanya wana wa Israeli washindwe kuingia Kanaani na kuangamizwa jangwani. Ni ajabu sana kwa sababu wana wa Israeli walianza safari wakiwa wengi, 600,000 wanaume pasipo kuhesabu watoto na wanawake, lakini walioweza kuingia Kanaani walikuwa ni watu wawili tu, Yoshua pamoja na Kalebu. Hata hapa tulipoketi, Bwana anawajua walio wake. Yamkini mimi mchungaji unayeniona niko hapa, ninaweza nikawa najitumainisha ya kwamba Yesu atakapokuja nitakuwa sehemu ya kuingia Kanaani. Ndio maana inahitaji unyenyekevu. Kisoma hii Wakorintho wa kwanza 10 ule mstari wa 12 utaona Paulo anamalizia yale maonyo yaliyowapata wana wa Israeli, akituonya sisi tuliofikiriwa na misho ya zamani ya kwamba ajizaniaye kuwa amesimama na angalia asifanye nini? Asianguke. Bwana Yesu asifiwe sana. Miongoni mwa mambo ambayo tunajifunza ya kwamba yaliwafanya wana wa Israeli washindwe kuingia Kanaani, jambo la kwanza tuliona ni kutamani mabaya. Wana wa Israeli baada ya kutolewa Misri wanaanza kukumbuka wale samaki wa Misri, wanaanza kukumbuka vile vitunguu vya Misri, wanaanza kukumbuka yale maisha ya Misri, na ni kwa sababu walikutana na jangwa wakaanza kumlaumu Musa. Na inakwambia tutajifunza pia ya kwamba hakuna Kanaani pasipo jangwa. Unapotaka kwenda kwenye uzima wa milele hauwezi kalikwepa jangwa. Ndio maana Biblia inasema imetupasa kuingia kwenye ufalme wa Mungu kwa dhiki nyingi. Anaposema dhiki anamaanisha jangwa. Wana wa Israeli walizani ya kwamba ni rahisi kwenda kwenye ile nchi walioahidiwa ya maziwa na asali, wasijue ya kwamba kuna kupimwa, kuna kujaribiwa, kuna kupembuliwa. Wasijue ya kwamba kuna vigezo au qualification za watu fulani wenye misuli ya imani wanaompenda Bwana kweli kweli watakaoweza kuirithi ile nchi. Bwana Yesu asifiwe. Walizani ni rahisi, na tunaona mfano huu unatukumbusha hata sisi ya kwamba ikiwa Yesu ametutoa Misri, hatupasi kukumbuka tena yale ya Misri, kwamba unaweza ukatoka Misri kimwili lakini moyo wako ukawa bado uko Misri. Jambo la pili ambalo iliwafanya wana wa Israeli washindwe kuingia Kanaani na kuangamizwa jangwani ni kuabudu sanamu, ibada ya sanamu. Tulijifunza hili kwa kina na tukaona nini maana ya ibada ya sanamu. Tukasema ibada ya sanamu ni kukipa kitu, mtu au kiumbe kingine heshima, utii, tumaini, nguvu, upendo anaostahili Mungu peke yake. Ina maana kuna heshima, kuna utii, kuna tumaini, kuna nguvu, kuna upendo ambao tunatakiwa kumpa Mungu. Sasa huu upendo, hili tumaini, hili tegemeo, tunapokipa kitu au mtu au kiumbe kingine tofauti na Mungu, hapo ndipo tunahesabika ya kuwa tunaabudu sanamu. Na nilikwambia sanamu ni kitu chochote kinachochukua nafasi ya Mungu katika moyo wa wanadamu. Mapema kabisa katika Torati 20 na mstari wa 1 hadi wa 5 tunaona Mungu anawapa sheria wana wa Israeli ya kwamba wasiwe na miungu mingine ila yeye peke yake, wasijifanyie sanamu yoyote ya kuchonga yenye mfano wote duniani, chini ya dunia au mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikwambia ya kwamba ziko aina mbili kuu za sanamu. Aina ya kwanza ni sanamu ya nje, external idols, lakini aina ya pili ni sanamu za ndani, internal or idol of the heart. Internal or idol of the heart, sanamu za ndani. Na hii ndiyo ambayo tutakwenda kuiangalia leo. Nikukumbushe tu, tuliangalia sanamu ya nje tukasema ni vitu vinavyoonekana kwa macho
vinavyopewa heshima, tumaini, yaani vinategemewa au vinapewa mamlaka ya kiroho badala ya Mungu aliye hai. Vile vitu vinavyoonekana, yaani vitu vilivyotengenezwa kwa mfano wa, inaweza ikawa kwa mfano wa kitu, inaweza ikawa kwa mfano wa mtu, inaweza ikawa kwa mfano wa kiumbe kinachoonekana ama kisichoonekana. Na hii inajumuisha jambo la kwanza, sanamu au miungu iliyotengenezwa kwa vitu, yaani miungu ya kuchongwa, imetengenezwa kwa mbao, mawe, fedha, dhahabu na kadhalika. Ukisoma kitabu cha Torati 4:15 hadi 18 utaona. Na kwenye Biblia kuna mifano mingi ya miungu ya kuchongwa. Mifano hiyo ni kama vile Baali, Ashera, Dagoni, Moleki na miungu kadha wa kadha, ambayo miongoni mwao wana wa Israeli waliiabudu, wakajiungamanisha nayo, hatimaye iliwapelekea kuchukuliwa utumwani na pengine kutengwa mbali na uso wa Bwana. Kusijifanyie kitu cha kuchonga alafu tukakiabudu. Lakini sanamu nyingine ya nje ni vitu vya asili, yaani kuabudu vitu vya asili, vitu vilivyoumbwa na Mungu. Kwa mfano, kuabudu jua, mwezi, nyota, milima, mito, miti, mawe na kadhalika. Hatupaswi kuviabudu hivyo. Ukisoma Biblia kwa kina utagundua kuna ibada moja inaitwa ibada ya Mungu jua. Sasa sisi hatutakiwi kuheshimu jua ama kuheshimu mwezi ama kuheshimu nyota kuliko Mungu wa mbinguni. Torati sura ya 4 mstari wa 19 inazungumza hivyo. Sanamu nyingine ya nje ni sanamu za watu, yaani sanamu ambazo zimechongwa ama kutengenezwa kwa mfano wa mtu anayeitwa mtakatifu fulani. Mwanadamu anasema ana tabia ya kuheshimu mtakatifu. Ndiyo, ninafahamu ya kwamba kuna watu ambao wanakufa katika Bwana na wanakufa kishujaa, lakini haina maana ya kwamba tuwaheshimu kiasi cha kutokumheshimu Mungu ama tuwachonge kwa mifano yao. Mfano baba yetu Moses Kulola, tuseme leo kwa injili aliyoifanya na maisha ya mifano aliyoyaishi, ya kwamba tutengeneze sanamu yake, labda tuanze kuisujudia na kuiabudu. Tunaheshimu na kutambua uwepo wake katika injili hii na uwepo wake wa jinsi alivyolifundisha kanisa, na sisi tunaiga imani yake, lakini tunajua hata yeye alimheshimu Mungu, akamtii Mungu, ndiyo maana akafa kishujaa katika Bwana. Hizi sanamu za Yesu, haya mapicha yote yanayotundikwa ndani ya majumba ya watu yanaitwa Yesu, mengine yanavaliwa hadi kwenye rozari, sanamu zinazoitwa Bikira Maria, sanamu za mitume, mtume Petro, si mtume nani, mtangulizi gani wa imani, hao wote hawapaswi kuabudiwa na ni machukizo kwa Bwana. Lakini sanamu watu nyingine ni kuabudu watu. Unaweza ukatengeneza picha ya mtu inayomwakilisha mtu, lakini pia unaweza ukamwabudu mtu mwenyewe, kuabudu wafalme kwa mfano, kuabudu marais kwa mfano, ama kuabudu watumishi wa kiroho, wachungaji. Na mmoja kati ya ibada ya sanamu inayotendeka kwenye kanisa la leo ni hiyo ya kuabudu, kuheshimu watumishi, kuheshimu mababa wanaoitwa mababa wa kiroho kuliko Baba wa mbinguni. Yesu alitufundisha mfano, walipomwita mwalimu akasema mwalimu ni mmoja tu, walipomwita baba akasema baba yenu ni mmoja tu, na yule ni Baba wa mbinguni. Nakumbuka Yesu alikuwa ni Mungu, lakini kwa sababu ya wanadamu alimwelewa mwanadamu ya kwamba mwanadamu ana tabia gani, akaamua kujinyenyekeza ili awaelekeze ni nani wanayepaswa kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sanamu nyingine ya nje ni sanamu za vitu vitakatifu. Kwa mfano, ukisoma Biblia kuna nyoka wa shaba, lakini vivyo hivyo kuna sanduku la agano. Ilifikia hatua wana wa Israeli wakaiabudu nyoka ya shaba, ila ambayo Mungu alimwambia Musa aitengeneze iwe ishara ya uponyaji pale nyoka zitakapo wauma. Na hii Yesu alikuja kuizungumza katika Yohana sura ya 1 ya kwamba kama jinsi Musa, nakumbuka Musa alikuwa anasimama kwa mfano wa Yesu Kristo, kama jinsi Musa alivyomwinua nyoka wa shaba jangwani, ndivyo ambavyo mwana wa Adamu
anapaswa kuinuliwa, ili kila amwaminie, kila anayemtazama aupate uzima wa milele. Kwa hiyo nyoka wa shaba ilikuwa ni ishara, lakini haikumaanisha ya kwamba ilipaswa kuabudiwa. Na wakati Mungu anamwambia Musa itengeneze, hakumpa maelekezo ya kwamba mtaiabudu, mtaisujudu ama mtaitolea sadaka. La hasha! Lakini tunaona ya kwamba wana wa Israeli waliitolea sadaka, waliitolea uvumba, waliabudu. Na ndio maana baadaye alitokea mfalme mwenye akili ambaye anaitwa mfalme Hezekia. Alitenda mema kuliko hata watu waliokuja baada yake. Kwa nini alihesabika kuwa alitenda mema? Miongoni mwa vitu alivyovifanya ni kupaondoa mahali pa juu, lakini pia akavunjavunja hii nyoka ya shaba ambayo wana wa Israeli walikuwa wanaiabudu, na ikawa machukizo kwa Bwana. Sema amina kwa jina la Yesu. Ndivyo tunavyoona hata kwenye sanduku la agano, wana wa Israeli ilifikia hatua wakaligeuza kuwa hilizi, wakaenda nalo vitani wakizani ya kwamba watashinda. Wasisahau ya kwamba lile sanduku la agano lilikuwa ni ishara tu ya uwepo wa Mungu, lakini haikumaanisha ya kwamba ni Mungu. Tunaona wana wa Israeli walipigwa, watu 30,000 wakaanguka papo hapo, kwa sababu walizani sanduku la agano linaweza kuwapigania pasipo kujua ya kwamba yuko Mungu ambaye anapaswa kuwapigania. Kwa hiyo hatuabudu vitu vitakatifu na wala hatutegemei vitu, bali tunamtegemea Mungu awezaye kukifanya kitu kitende kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jifunze kutofautisha kati ya uwepo wa Mungu na chombo kinachowakilisha uwepo wa Mungu. Sasa leo twende kwenye sanamu za ndani, internal or idol of the heart, sanamu za ndani. Sasa tuangalie sanamu za ndani ni nini. Sanamu za ndani ni chochote kilichoko ndani ya moyo kinachochukua nafasi ya Mungu. Kwa hiyo tunapozungumza sanamu za ndani, ina maana ni kitu chochote kisichoonekana kilichoko ndani ya moyo kinachochukua nafasi ya Mungu. Yaani chochote unachokipenda zaidi kuliko Mungu. Kwa tafsiri rahisi, asili ya moyo umeumbwa kupenda, na zaidi Mungu aliumba moyo ili uweze kumpenda Mungu tu. Yesu asifiwe. Lakini baada ya anguko, moyo ukageuka kutoka kumpenda Mungu na kupenda vitu vingine. Lakini kikawaida asili ya moyo imeumbwa kupenda. Kwa hiyo chochote unachokipenda zaidi kuliko Mungu, hicho ni ibada ya sanamu. Hebu tusome kitabu cha Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 6, tusome mstari wa 4 na wa 5. Sikiza Israel, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Anasema tuna Bwana mmoja ambaye ni Mungu wa Israeli, ni mmoja. Anajitambulisha kwao ya kwamba ni mmoja. Mstari wa 5, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Hasemi kwa moyo wako, ila anaongeza uzito zaidi ya kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Usibakize hata sehemu ya upendo wa moyo wako, bali upendo wa moyo wako au moyo wako uelekeze kwa Mungu peke yake. Ndiyo maana Mungu anaanza kujitambulisha kama Mungu mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako zote. Yaani kila kitu chako chote, maisha yako yote yampende Bwana Mungu wako. Roho yako, moyo wako, nguvu zako, mali zako, maisha yako, ujana wako, umama wako, ubinti wako, pasipo kubakiza sehemu ya kwamba hii sehemu ninaibakiza kwa ajili ya kitu kingine kidogo kiweze kukaa hapa. La hasha, bali Mungu anataka mpende yeye kwa moyo wote. Kwa hiyo hayo ni maagizo
ambayo wana wa Israeli walipewa. Lakini ukija kusoma pia Yesu anasema amri ya kwanza ndiyo hii, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na nini na nini, na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Na tena anasema alituachia amri moja kuu ambayo inameza amri nyingine, na amri hiyo ni upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anapaswa kuwa wa kwanza. Mungu anapaswa kuwa wa kwanza katika kumpenda, kumtumaini, kumtii, kumhofu na kumcha. Mungu anapaswa kuwa wa kwanza katika kumpenda, na maana upendo wako wote uelekeze kwa Kristo. Kumtumaini, tumaini lako lote limwelekee Kristo. Tegemeo lako lote limwelekee Kristo. Lakini pia kumtii, utii wako wote umwelekee Kristo. Usimtii kitu ama mtu ama kiumbe kingine zaidi ya Mungu. Umhofu Mungu peke yake na umche Mungu peke yake. Ina maana kitu kingine kikichukua nafasi hiyo kinakuwa sanamu. Kitabu cha Ezekieli sura ya 14 na mstari wa 3, Biblia inasema, mwanadamu, watu hawa wametoa vinyago vyao na kuvitia mioyoni mwao. Watu hawa wametoa vinyago vyao. Ni namna gani mtu anaweza ukachukua kinyago ukakitia moyoni mwako? Sasa kumbe inawezekana kuchukua kinyago ukakiweka moyoni. Nao wameweka kwazo la uovu wao mbele za nyuso zao. Je, ni laiki yangu niulizwe nao katika neno lolote? Ni ajabu sana maandiko haya. Mungu anashangaa. Watu hawa wanaenda kumuuliza Mungu. Watu hawa wanamuita Mungu. Watu hawa wanataka Mungu awasaidie. Watu hawa wanataka uponyaji wa Mungu, lakini wameweka vinyago, na maana wamemweka Mungu mwingine ndani ya moyo wao. Wanaenda kumuuliza Mungu mambo yao, lakini kumbe Mungu sio tumaini lao. Kumbe Mungu sio utii wao. Kumbe Mungu sio hofu yao. Kumbe hawamchi Mungu, hawampendi Mungu. Sasa Mungu anashangaa, anasema, je, ni halali niulizwe na wao katika neno lolote? Ni halali waniombe mahitaji? Ni halali niwalinde? Ni halali niwasaidie? Na ndio maana unakuta mambo mengi tunashindwa, na shetani anapata nafasi ndani yetu, kwa sababu anapochunguza moyo, anapotazama moyo, anaona ya kwamba Mungu hapaswi kutulinda. Anaona ya kwamba tegemeo letu hatujaliweka kwa Mungu. Ni kweli, sisi hatuabudu sanamu za kuchongwa. Sisi hatujajitengenezea picha. Sisi hatujatengeneza vinyago vinavyoonekana, lakini kuna vinyago visivyoonekana tumeviweka ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo chochote unachokipenda kuliko Mungu, hiyo ni ibada ya sanamu na ni dhambi. Kwa hiyo tunapozungumza sanamu za ndani, tunazungumza hali ya moyo. Ndio maana nilikufundisha jinsi ya kulinda moyo, maana maandiko yanasema hazina ya mtu ilipo ndipo moyo wake utakapokuwa. Angalia, fikiria, moyo wako umewekeza nguvu katika eneo gani? Katika eneo lipi? Kwa kuwa chochote unachokipenda kuliko, tunaposema kuliko Mungu, inamaanisha Mungu ametupa agizo ya kwamba yeye ndiye anayetakiwa kuwa wa kwanza, anayetakiwa kupendwa kuliko chochote. Ndio maana anawapa maelekezo wana wa Israeli ya kwamba Bwana Mungu wako ndiye mmoja. Ina maana hakuna Mungu mwingine utakayetakiwa kumpenda ndani ya moyo wako ila huyu Mungu anayekupa sheria hizi. Wengi wetu tunadhani tumeiepuka ibada ya sanamu, lakini ukweli ni kwamba tunaabudu sanamu pasipo kujua, na ni ajenda ya shetani. Maana shetani anatenda kazi kwa akili. Ninalihurumia sana kanisa la sasa, kwa sababu linadhani limejiepusha na kuabudu sanamu, lakini bado Mungu anapowatazama wanaabudu sanamu. Na tutajifunza
ni namna gani kanisa la sasa linaabudu sanamu. Sasa tuangalie mifano ya sanamu za ndani, kama jinsi ambavyo tumeangalia mifano ya sanamu za nje. Tukaona kuna sanamu za kuchongwa zinazotengenezwa kwa mbao, dhahabu na kadhalika. Tukaona mifano sanamu watu, sanamu vitu vitakatifu na kadhalika. Sasa vivyo hivyo tuangalie mifano ya sanamu za ndani, vile vinyago ambavyo Ezekieli anasema tumeviweka ndani ya mioyo. Tuko hapa, ni kweli, sisi hatusujudii mawe, hatuabudu miti, hatuabudu misalaba, lakini kuna vitu ndani ya mioyo yetu, na nimekwambia ndani ya moyo kuna kiti cha enzi ambacho unatakiwa kumkalisha Mungu peke yake, na maana asipokuwepo Mungu basi yuko Mungu mwingine. Mfano wa kwanza wa sanamu za ndani ni mali au vitu vya dunia hii. Mali au vitu, we just speak about physical materiality, material thing ambavyo mtu anaweza akaviweka ndani ya moyo, akavipenda kuliko Mungu, akavitafuta kuliko Mungu. Kitabu cha Mathayo mtakatifu ile sura ya 19 na mstari wa 16 hadi ule wa 22. Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani ili nipate uzima wa milele? Kama jinsi sisi tunavyoweza kumuuliza Yesu, tufanyeje ili tuweze kuulisi uzima wa milele, ndivyo hapa mtu mmoja alimwendea, Mwalimu, nitende jambo gani? Nifanye nini ili niweze kwenda Kanaani? Maana nimesikia wana wa Israeli uliwaangamiza jangwani. Mimi nina akili, nimekuja kwako, nifanye nini? Yesu akamwambia, kwani kuniuliza habari za wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Yesu anamwambia kuna mwema mmoja, lakini kwa vile umeniuliza hivyo, basi unatakiwa kuzishika amri. Mstari wa 18 akamwambia, zipi? Anaendelea bado kumuuliza swali yule mtu, zipi? Anapouliza zipi, anamaanisha anajitahidi kuzishika. Kuna anazozishika, anataka kumuuliza Yesu, kuna ipi nimebakiza? Kipi ambacho bado sijakishika? Yesu akasema ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Mstari wa 20, yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika. Naona sasa, kumbe alikuwa anamuuliza kwa sababu anajitahidi kushika. Sasa anatafiti ni kipi ashukuriwe Mungu. Huyu kijana alikuwa anataka kuulisi uzima wa milele. Ashukuriwe Mungu, ashukuriwe Mungu hata kwa jitihada alizokuwa nazo za kushika amri. Anasema hayo yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Natamani kuwa miongoni mwa ambao wawe na maombi ya kina ya kumuuliza Yesu, nimepungukiwa nini tena? Ni kitu gani ambacho kitanizuia kuona uzima wa milele? Ni kitu gani ambacho kitanizuia? Hivi unaisomaje Biblia, mtu wa Mungu? Ukisoma Biblia ukawa mtu wa kutafakari, usisome kama hadithi, kwa kuwa haya yote yaliandikwa kutuonya na kutufundisha. Mimi ninaposoma andiko hili ninashangaa. Yaani unaweza ukajikuta umeingia kwenye maombi ya mwezi au mwaka, unamuuliza Bwana, kuna kitu gani ambacho sijakishika? Nimepungukiwa na nini? Wapi ambapo sipo sawa? Na hapa ndipo unapokuja ukamilifu wa mtu, utakatifu wa mtu, kujikagua, kujiona hujakamilika, kuona kwamba hujashika yote. Unamuuliza Yesu, Bwana nifanye nini? Lipi ambalo sijalishika? Lipi ambalo sijalitenda? Ndio ninajitahidi kuhudhuria ibada, ninajitahidi kuomba, najitahidi kushuhudia, lakini lipi ambalo bado sijalishika? Kwa kuwa mwanadamu kwa asili hajakamilika, anahitaji kukamilishwa na Yesu. Lazima uingie ulimwengu wa roho, muulize Bwana ya kwamba kipi bado sijakishika? Nifanye lipi? Lipi limepungukiwa ndani yangu? Kama ile tenzi namba 59, peleleza ndani yangu, peleleza ndani yangu, ndiwe mwanga nimlike, nipate kujikana. Peleleza tochi yako ilikague asubuhi, mchana, jioni, na huo ndio utakatifu.
Kwa hiyo huyo kijana anaendelea kumuuliza Yesu kwamba hizo ulizosema Yesu, kama ni hizo nimeshika. Sasa je, kuna kingine siyajua? Pengine inaweza ikawa ni ajenda ya shetani ya kumpandia kiburi. Mimi najaribu kufikiri alikuwa anauliza, alikuwa na nia gani? Ya kujihesabia haki, ya kwamba ameshashika, kwa hiyo atembee kwa kujidai, kwa kuwa mbingu ni ya kwake, uzima milele wa kwake? Ngoja tuone. Ashukuriwe Yesu aonaye siri. Mstari wa 21, Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, nampenda Yesu, aniambie nikiwa magotini kwangu, chumbani kwangu, madhabahuni pake, nimekaa ninamwomba Yesu, ni kipi nimepungukiwa, nisikie sauti yake ya ndani ikiniambia, mwanangu, ukitaka kuwa mkamilifu fanya 1, 2, 3. Kwa sababu Mungu ni wa maelekezo. Mungu ni Mungu anayezungumza na watu wake. Si kusudi la Mungu tuweze kutembea katika kutokuwa kamilifu halafu aweze kutuacha. Alahasha. Ndio maana kanisa la kweli ni kanisa ambalo Mungu anazungumza nalo, analifundisha, analiambia ya kwamba 1, 2, 3 bado hamjakamilika. Ndipo Yesu anamwambia yule kijana, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, wape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo nifuate. Kauze ulivyo navyo, wape maskini, utakuwa na hazina mbinguni, alafu kisha njoo ufanye nini? Unifuate. Yesu amezungumza vitu viwili muhimu. Kitu cha kwanza, akauze alivyo navyo. Akafanya nini? Akauze alivyo navyo. Ukiwa msomi mzuri wa Biblia utaona mahali fulani Yesu alikuwa anazungumza kwa mifano. Anasema ufalme wa Mungu umefanana na hazina iliyostilika. Mtu mmoja alipoiona ile hazina katika shamba, akauza vyote alivyo navyo. Kwa hiyo kumbe, ukitaka kupata uzima wa milele, jambo la kwanza, uza ulivyo navyo vyote. Everything you have to sell them. Anaposema kuuza kiroho ni kuacha mambo yote ulio nayo. Halafu anaposema uje unifuate, ujikane sasa, ukubaliane na mimi, uniamini mimi sasa, halafu nitii chochote nitakachokwambia. Mimi ndiyo niwe tegemeo lako. Wengi wetu tumemfuata Yesu, lakini bado hatujauza tulivyo navyo. Tumemfuata Yesu, yani tumeluka hatua. Kumbe hatua ya kwanza unatakiwa uuze tabia mbaya ulizo nazo. Uza chuki yako, uza hasira yako, uza masengenyo yako, uza dhambi za siri, mawazo machafu, yauze yote. Halafu kisha uza sasa, ndipo unamfuata Kristo wa Nazareti aliye hai. Usimfuate Yesu kabla haujauza mabaya yako, dhambi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 22, tuone hali ya kijana baada ya kusikia yale aliyoambiwa na Yesu. Alikuwa na tafiti ajue ni wapi amepungua, si ndio? Sasa tuone alivyoambiwa alifanya nini. Yule kijana aliposikia lile neno, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Alienda kwake kwa huzuni kwa sababu alikuwa na mali. Alienda kwake kwa huzuni kwa sababu kuna dhambi za siri alikuwa hataki kuziacha. Kama jinsi ambavyo leo Yesu anahubiri kweli, anazungumza kweli, watu wanahuzunika, wanasema kama ni hivi basi nikate tamaa tu ya kwenda mbinguni. Kama mambo ndo haya, tulizani kumfuata Yesu ni mteremko. Kanisa la sasa linataka mteremko. Linazani ni kuimba mapambio tu na kusifu alafu liweze kwenda mbinguni. Alijua gharama iliyopo ya kuacha, gharama ya kuacha mambo kadha wa kadha, kama jinsi ambavyo huyu aliambiwa kauze. Unajua kwa nini watu hawapendi injili ya kweli? Kwa sababu wanataka kumfuata Yesu na mambo yao. Hawajakubali kuuza tabia zao, hawajakubali kuuza utu wao, wamfuate Yesu kama alivyo. Kwa hiyo kijana akahuzunika kwa sababu alikuwa na nini? Mali nyingi. Na hapa tunajifunza mifano ya sanamu za ndani. Kwa hiyo tunaweza tukapata picha ya kwamba kumbe mali au vitu vya dunia hii vinaweza vikawa kikwazo kumwona Yesu, kwa sababu vinageuka kuwa sanamu ndani ya mtu. Ndio maana Yesu alizungumza kitu ambacho tunatakiwa kukitafakari, ya kwamba hamwezi kuwatumikia mabwana wawili.
Nyakati za nyuma nilikuwaga nasoma andiko ili kwa juu tu, nikajua mabwana ni Mungu na shetani, ni Yesu na shetani. Kumbe kuna bwana mwingine mwenye nguvu aliyeteka mioyo ya watu, anaitwa mali. Mali, mali, mali. Ukifuatilia historia ama utajiri mwingi wa wanadamu hapa duniani, ninaweza nikasema 90% ya utajiri wa watu, hata hao matajiri mabilionea ambao wanaongoza dunia ya kwamba wao ni matajiri wa kwanza wa dunia, ukweli ni kwamba hizo mali hawajazipata kihalali na wala sio mpango wa Mungu wao kuwa nazo, kwa kuwa hata shetani hutoa mali. Ndio maana wengi wao wako Freemason, wameenda kwa waganga kutafuta mali, wametoa sadaka na kafara za ndugu zao, wameua mama zao, wameua baba zao, wameua watoto wao. Wengine wanatembelea utajiri wa ndagu, wengine yani kila mmoja kwa jinsi yake. Ndio maana wewe mwana wa Mungu hautakiwi kutazama yanayoonekana, kwa sababu yale yanayoonekana yana siri kubwa. Si kila kitu mwanadamu anayemwona ana gari, ana pikipiki, ana nini, ukazani ya kwamba labda hiyo yote ameipata kihalali. Na ukweli ni kwamba, nikwambie tu ukweli wa Mungu aliye hai, ukifuata kanuni za Mungu kufanikiwa, hauwezi ukawa na mafanikio ya haraka kama tunayoyaona kwa watu wa leo. Huo ndio uhalisia. Maana maandiko yanasema utajiri wa Mungu hauchanganywi na huzuni. Baraka ya Mungu haichanganywi na huzuni. Ndio maana ukiwafuatilia kwa kina, wana maisha ya huzuni, hawafurahii huo utajiri walio nao. Usikimbie tu, ninataka mali, ninataka hiki. Ndugu zangu, hebu tuungane na Paulo. Utaua pamoja na kuridhika ni faida. Kuna maandiko fulani ninayapenda katika Mithali 30. Hebu ninaomba nikusomee hapa Mithali 30. Tuanzie mstari wa 7. Huenda na wewe nikakutia wivu ukaenda kuomba maombi haya. Sijajua naomba nini. Maana leo wanadamu wengi tunajikwaa kwa sababu ya mali, maisha, mafanikio. Maisha yanawatenga mbali watu na Mungu. Tule nini? Yaani wengine hawajaja ibada pengine, ama pengine hawako karibu na Mungu. Ukiwaambia tunatafuta, tangu anza kutafuta mpaka leo hawajaipata. Na kwa kadri unavyoyatafuta maisha, ndivyo maisha yanavyozidi kukukimbia. Lakini kwa kadri unavyomtafuta Yesu, ndivyo hata maisha yanavyozidi kukukaribia. Petro alimuuliza Bwana, tukija kwako tutapata nini? Anasema mtapata mara 100, lakini pamoja na nini? Na uzima. Shetani anaweza akakuruhusu ukapata mara 100 duniani, uzima milele ukaukosa. Maandiko yanasema itakufaidia nini ukapata vyote, alafu ukapata hasara ya nafsi yako? Kumbe hakuna faida. Sasa sijajua wanadamu anahangaikia nini. Wewe moyo wako unataka nini hasa? Kwa sababu nimeona watu wanajikwaa kwa sababu ya fedha. Asipokuwa na fedha, anamnunia hata mume wake, anamnunia hata mke wake. Yaani hasemi, hazungumzi. Unaona hata kumpenda Kristo kunabadilika. Yesu anachukia watu waliomfuata kwa mikate, waliomfuata kwa fedha. Yaani wewe furaha yako ni pale unapokuwa na fedha. Hapo ndipo ibada zinaenda. Nataka nikwambie, Mungu wako ni fedha, wala hujawahi kuwa na Mungu Yesu ndani yako, kwa sababu kile kinachokupa furaha ndio Mungu wako. Inakuwaje ukose fedha alafu uwe na huzuni ya ibada? Inakuwaje? Si ni ishara ya kwamba Mungu wako ni kile ulichokikosa? Yesu asifiwe. Mithali 30:7. Mambo haya mawili nimekuomba, ni maombi yangu mimi mtumishi Baraka mbele za Bwana. Namwomba Mungu asubuhi, mchana na jioni. Anasema usininyime matatu kabla sijafa. Yaani nimemwambia Bwana, kabla sijafa usininyime mambo haya matatu. Mambo yapi? Jambo la kwanza, uniondolee ubatili na uongo. Yaani dhambi zozote Mungu nitenge nazo, ubatili na uongo, unafiki, kila namna ya uharibifu, ninaomba uniondolee kabla sijafa. Maana nikifa nikiwa na mambo haya, nitaenda jehanamu ya moto. Anaendelea anasema, usinipe umaskini wala utajiri. Angalia hii lugha ngumu, ambayo ni ngumu sana kwa kanisa la sasa kuomba, yamkini hata wewe. Yaani ni nani mwenye maombi haya? Anaenda kumwambia Bwana, usinipe umaskini wala usinipe utajiri. Just a contradiction. Ni kitu ambacho kinajichanganya fulani hivi. Yaani usinipe utajiri.
na wala usinipe umaskini. Very tough, ni ngumu kumeza, lakini ndiyo maombi bora yenye uzima. Mimi nimemwomba Bwana haya, anasema unilishe chakula kilicho kadri yangu. Angalia sasa, maana ya usinipe utajiri wala umaskini anamaanisha nini? Anafafanua, unilishe chakula kilicho kadri yangu, yaani nipewe ninachostahili, kinachonitosha, kisije kikanipa kiburi au kikanifanya nikusahau. Yaani nile nishibe na watoto wangu tuvae. Yaani huyu mithali anaungana ya kwamba utaua pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Mstari unaofuata, nisije nikashiba nikakukana. Kumbe matajiri wanamkana Bwana, wanauona utajiri kuwa ni Mungu wao. Ndio maana Yesu anasema ni ngumu sana matajiri kuweza kuingia huko, ni kama ngamia kupenya katika tundu la sindano. Unajua kwa nini? Tajiri ana kiburi. Haujasikia matajiri wanasema nitakupiga nikufunge halafu nikutoe? Yaani kiburi cha fedha, kiburi cha mali. Ana uwezo wa kumnunua hata mtu, ana uwezo wa kufanya lolote. Si unaona dunia inavyoenda? Si unaona maisha yanavyoenda? Hawamtegemei Mungu, wanategemea mali zao. Nenda kwa wazungu, yaani wao wamekwisha mkataa Mungu kabisa. Wanaamini katika utajiri, wanaamini katika fedha. Unasema mbona nie mnatuambia habari za Yesu lakini bado maskini? Ni kweli. Kanisa la Laodikia nasema unajiona kuwa tajiri lakini umaskini, mnyonge na mwenye mashaka, na tena utupu, uchi. Yesu anasema heri maskini wa roho, asemi heri matajiri wa mwili. Mahali fulani Paulo anasema tukionekana maskini huku tukitajirisha wengi. Hata mimi naweza nikaonekana maskini lakini ninawatajirisha wengi. Kwa nini? Ninahubiri habari za Yesu, wanaziamini, alafu anakuwa matajiri wa kiroho katika ufalme ujao. Amen. Nisije nikashiba nikakukana. Kumbe ndio maana Yesu hakupi, kwa sababu anajua kiburi chako. Akikupa gari utatutambishia, hata ibada hatutakuona. Luti zitakuwa nyingi, maana Biharamulo, mara naenda kumsalimia mjomba, mara nimeitwa kwenye kikao, mara nini. Ndio maana hakupi. Kuna level ya maisha tunayo, lakini tunapaswa kumshukuru Mungu. Kwa nini? Anaijua mioyo yetu, anatupenda. Kama akitupa hiyo, tutamkosea, tutamwacha. Anasema heri nyinyi watakapowadhihaki na kuwashtumu na kuwafanyia hivi, furahini na kuishangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Wala nisiwe maskini sana nikaiba na kulitaja bure jina la Mungu wangu. Ndio maana anasema usinipe utajiri wala nisije nikashiba nikakukana nikasema Mungu ni nani. Lakini pia nisije nikawa maskini nikaiba. Kumbe umaskini sio mpango wa Mungu. Simesikia Biblia inasema watu wa Mungu leo tunadhani labda kuokoka ni kuwa maskini, ni kuishi maisha magumu. La hasha. Mtu tajiri mbele za Bwana ni yule ambaye anakula kwa kadri yake. Muombe Mungu sana maombi haya. Mahitaji ya kawaida usiyakose. Hayo mengine ni mambo ya kawaida. Na kazi zote unazoziona hapa duniani, shughuli zote za mwanadamu, anatafuta kitu hiki, kula. Hicho ndio kikubwa. Yaani haya magari yoyote unayoyaona, nenda rudi, vurugu zote za mwanadamu, huku kukurukakara, mara huyu ana nini hiki, kinachotafutwa ni nini? Chakula. Hayo mengine ni ziada. Chakula na mavazi. Hivi umeshatafakari hivyo? Ni ziada. Utakula gari wewe? Yaani mahangaiko ya mwanadamu ni tumbo, bwana, tumbo. Tukiwa na chakula na mavazi tutalizika na vitu hivyo. Tunachojifunza hapa ni nini? Mali au vitu vya dunia hii unapovipenda kuliko Mungu, ina maana hiyo ni ibada ya sanamu. Unapopenda mali, unapopenda fedha, unapopenda kazi, unapopenda biashara, unapopenda cheo ama umaarufu kuliko Mungu, na maana hiyo ni ibada ya sanamu. Hebu fikiri ni wangapi ambao wanafanya ibada ya sanamu bila kujua? Maana leo watu wengi wamemwacha Kristo kwa sababu ya mali, kwa sababu ya fedha, kwa sababu ya cheo, kwa sababu ya umaarufu, na maana wanaabudu hivyo. Kwa hiyo wanafanya ibada ya sanamu bila wao kujua. Maandiko yanasema katika Timotheo wa kwanza 6:10, shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda nini? Fedha, kupenda mali. Maana watu wamejichoma kwa maumivu mengi, wakifarakana na Mungu, wamejitenga na imani.
Yaani hata sasa watu hawampendi Kristo, bali wanapenda mali, wanataka vitu hivyo. Na kuna kitu kibaya ambacho kimeingia pia katika kanisa leo hii. Ukitaka uonekane ya kwamba wewe una Mungu, basi una fedha kiasi gani, una vitu kiasi gani, kanisa lako umelijengaje, lina malumalu, kuna gari imepakiwa hapo nje. Ndio maana kuna tafsiri leo inaitwa tafsiri ya kanisa kubwa, kwa sababu jengo ni kubwa. Dini kubwa kwa sababu sisi tumeeneza majengo mengi duniani, lakini ukweli ni kwamba imani ya kweli ya Kristo haimo ndani yao. Lakini anayeshabika kuwa mkuu kwenye ufalme wa Mungu ni yule ambaye ana Yesu ndani. Yesu anamtambua kwa kuwa Yesu hakai katika majengo, hakai katika marumaru, bali anakaa katika moyo wa mwanadamu. Hatusemi ya kwamba kuwa na jengo zuri ni baya, kwa sababu Yesu anapenda vitu vizuri. Na moja ya jitihada ambazo tunatakiwa kuzifanya kama kanisa la Mungu ni kumheshimisha Kristo, kwa sababu Kristo anataka vitu bora, kwa kuwa yeye ni bora kuliko chochote. Sema amina. Lakini tusichukue ile tafsiri ya maana ya kwamba hivyo vitu ndivyo vinamfanya Kristo akae. La hasha, anakaa ndani ya mioyo iliyotailiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiabudu mali au vitu, usipende fedha, kazi, biashara, cheo au maarufu kuliko Kristo Yesu. Amen. Huo ni mfano wa kwanza wa sanamu za ndani. Sema sanamu za ndani.